Yeah, boss, ndio hii Toyota Wish hapa. Hii ni gold eh. As you can see, gari imekuja fully loaded, iko na alloy rims. Kila kitu iko sawa. As you can see, ni 7-seater. Na check maneno, hizo vitu ni vile tumeinusha hivyo kidogo. You just adjust them from here. Very fast, inarudi. Yeah, kurudisha pia ni mara that. 7-seater ingine kali, rangi imeweza, rangi ya pesa. Yeah. Nyama uko mbichi kabisa, 2016. Asking price, 2 million. Yeah, lakini ukifika, especially if you're coming to buy on cash, kuna venye tutaongea. Let me access it from the other side. Yeah. So, bia jua, now you can see, gari cost very simple, very nice, top notch, safi kabisa. Niwe ulete tu pesa, utoke na gari mita mbili. As you can see, storage iko safe. Pa kuna storage na manual zake. Gari ni mpya after all, unapata new number. Si ati gari iko registered, bado haijakuwa registered. So you can see, fantastic. 2ZR FAE engine, as you can see, 1800cc. Yeah. Mambo ni kama hayo, mambo imechemka. Cheki mnyama, uko safi kabisa. Yeah, 2016. Yeah, sini sawa. Bidika, mkuje mchukue Toyota Wish, the gold color. If you need any other color, you can also tell me.